Lindi, sometimes hata nyi mnajitakianga kulia wenyewe bana. Mkisema sijui mmechitiwa ama mmefanywa nini. Try a data's ugly and block niggas. And they won't disappoint you. Sisi wanga to cheat, we share true love because that's all we have. Soon, acha kuingia kwa wale nini, makulkin na sijui cute kulkin sijini. Soon, you will know why you find them single. And you are not the first one. Sikilize iko makini na mimi utanipenda. Let me tell you this for free. Mukiona masaya mechi mefika, make sure umefunga mlango. Make sure umefunga mlango. Because, sana sana if you have these crazy friends and stupid friends. Because, the moment yo mlango imeguzo tuivo, your girl atakuwa mestuka and tulingina back to that situation is a very, ata mkua honi aje. Because amekuwa mestuka that chari yake amekuwa kimfuata. Ya, anasema chari yake. Because, see, is your girlfriend not your wife. Modern problem, modern solution. Nini wasumbua nyinyi?